Ni siku nyingine tena mtazamaji wa ITV na kupa pongezi nyingi kuamua kuchukua muda wako na kukaa aidha na familia yako ama marafiki zako ama popote pale ulipo na kuwalazimisha wenye TV zao kuambia ifungulie ITV super brand ya Afrika Mashariki. Ni muda mujarabu kabisa, kipindi bora cha mapishi kiko hewani. Naitwa Sunday Temba, unaweza kuniita mzee wa majumati, pamoja na washirika wetu ambao tunasafiri nao pamoja, Orex Gas ambao katika masuala ya makuli haraka haraka tunasema ukiwa na haraka ama unahitaji chakula kilicho bora kabisa alafu Orex wanatunza mazingira, tunasema ni marafiki wa mazingira. ITV daima, lakini Orex wanasema pamoja nanyi daima. Niko tena na mtaalamu wangu yule yule ambaye watu wengi wanampenda sana. Sisi huwa tutazame tumekwenda kwa nani mara ngapi. Narudia tena. Hatutazami tumekwenda kwa nani mara ngapi. Tunatazama yule mtu anatufundisha nini. Hilo ndio swala la msingi. Tukijua kwamba sehemu tunaweza kuchota madini, huwa tunabaki sana. Tutabaki sana. Kwa hata kama wewe ni mtaalamu, unaweza kutufuata kwenye akaunti zetu za ITV. Wewe andika kwenye Facebook ITV Tanzania. Tuma maoni yako, sema mzee wa majumati, mimi ni mtaalamu wa kitu fulani. Hebu njoo, tutakuja popote pale ulipo. Nia na madhumuni wa Tanzania, watazamaji waweze kujifunza aina mbalimbali. Shaida, nimerudi tena bwana. Leo nimerudi kivingine. Nimekuwa kama wewe kidogo. Na wale wale washirika wetu, Orex, mimi najitamba nao bwana. Na baraka sana. Mingi Orex. Sana. Sasa hebu niambie, leo tunatengeneza nini? Make nimeona vitu vichache hapa. Leo nimeandalia breakfast. Tumefanya lunch, dinner, nimeona ni tumefanya kipindi sana. So leo nimekumbuka niseme tufanye breakfast. Alafu mimi mara nyingi naonaga asubuhi kwenye familia nyingi. Wakikualika unakunywa nini, unakuletea chai ya karaka na mkate direct dukani unakuwekea. Lakini wewe ukasema hapana, mkate ni huu, lakini unataka ufanye nini? Utaukaranga. Tutaukaranga. Kwa hiyo usiondoke kwenye runinga yako, mpe taarifa mwenzako kwamba kipindi hiki unaweza kukipata kwenye YouTube ya ITV TZ, ITV Tanzania. Ingia mle, wewe andika tu ITV Tanzania kwenye YouTube, andika mapishi, utaona mimi na vipindi mbalimbali, lakini na wataalamu kama hawa ambao mara nyingi ulisema una darasa unafundishia hapa? Nafundisha hapa. Huyu bwana ni mtetezi sana wa wale watu ambao mara nyingi huwapendi kujishughulisha. Anasema kwamba kwa nini ukae? Kwa nini unalalamika hakuna kazi au sio? Unaumia sana kuona wakina mama vijana wamekaa wakati vitu vyepesi tu. Watoto wanakaa nyumbani hawasome, wamama wanapiga stori, bora wafanye kizogo kazi. Hivyo tu watoto wanaweza kusoma, wanaweza kwenda mbele kidogo. Hata wale utaona barabarani wale wanaombaomba, watoto wa mama wazima. Wanaweza kufanya kazi kama hii, kuuza, kama wanauza vitumbua, wanaweza kutumuza hiyo. Ukaboresha kidogo. Mtazamaji, ni fursa pekee. ITV ujue wana ukiangalia unajifunza mambo mengi. Anatoa fursa hii. Kama unafanya biashara yako labda, umezoea mteja wako anakuja, anataka chai, sui na mkate. Hebu muangalie leo anachofanya. Alafu mwisho wa siku utashangaa unapata wateja wengi. Mkate huu, lakini unachezewa, usio unachezewa. Kinaitwaje unachotengeneza? French toast. French toast. French toast. Haya, mimi naomba nikuache ili na mimi nijifunze. Na mimi nakaa pembeni najifunza kama watazamaji wetu. Wape taarifa wenzako basi. Ile ile kawaida yetu kwenye groups za WhatsApp zile ingia. Ama kama una email ama sio Facebook account yako, tuma haraka haraka. Ukisoma watu milioni 2 wanaangalia ITV. Elewa kwamba ITV ni super brand. Orex wanasema daima pamoja nanyi. Tumtazame mtaalamu sasa. Hii mchanganyiko yetu haitachukua muda mrefu. Hapa na mayai. Na vunja uma. Mimi na maziwa ya Luna hii ya kopo, lakini sio lazima mtumie maziwa hii. Mnaweza kutumia maziwa ya gombe ya kawaida, hamna shida. Nimechukua kiasi ya robo kikombe ya maziwa, mayai moja, kijiko ndogo 3 ya sukari. Hapa unaanza kukoroga. Kwa jili mimi sipende harufu ya mayai, naweka kidogo vanila. Kama hamna vanila, mnaweza kutumia hata ile nini, unga ya iliki, ni sawa.
hii hapa inapata sukari ya yuke. Itakoroga paka sukari mwisha ya yuke. Mnajua mkitengeneza vitu kama hivyo kwenye breakfast. Sunday tunakutua na family mzima, tunaenjoy kama breakfast ikikuwa nzuri. Hapa nimekata hivyo. Mi napenda, unaweza kukaranga hivyo, lakini mi napenda slice ndogo ndogo. Maana kwa mkate kama hii tatu, slice tatu, nimeshapata kipande 12. Naitahidi kuwaletea mapishi ya bei chini na rahisi. Unaona hii imeshachanganyika, mna bila utaona mna sukari hata kidogo, sukari imeshayayuka kabisa. Hapa naacha hiyo pembeni, nachukua hii slice moja, una dip kwenye hiyo mixture. Naona una mix dip vizuri, na una dip fine. Naendelea. Mwenyekiti, haiwezekani kila siku kutoa mkopo mhasibu anachelewa. Mimi naomba tupige kura kumuondoa. Nyie mnasemaje? Jamani, ameomba udhuru, anachelewa lakini yuko njiani anakuja. Kama mtu jali, mtu ampigie simu. Sio kwa mtandao anaotumia, bado ni kikwazo. Tunaendaga paka kukula kama tunataka French toast, paka inabidi uende restaurant kukula. Sasa mnaweza kutengeneza hii nyumbani, hamna haja ya kwenda kwa ajili ya breakfast. Hapa tunageuza kidogo, kama mngekuwa hapa mngesikia ile harufu ya vanilla vile inatokea nzuri. Hii mnafuatilia heat kama hiyo, mnaona medium heat, sijaweka moto kubwa sana, moto ya katikati ndio mnapata vizuri kabisa. Mtaona wakati nikitoa, mtaona kama mnaona hapa kwa juu kama toast inakuwa very nice golden. Kila mnapoona imeshakuwa golden, very nice golden color. Leo mkipiga hisabu hata ifike shilingi 2000. Tumeshamaliza. Mtazamaji, naamini kabisa tunaendelea kutii kiu yako wewe ambaye tunasema kila siku unaiangalia ITV, hususan kipindi kibora, kipindi cha mapishi, kipindi ambacho kinatoa wigo mpana kuweza kuona kwa vitendo, alafu unajifunza, alafu unafurahi wale ambao mnasema mnajaribu. Safi sana sana sana. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya maandalizi ya breakfast,
Na hii mikate hii ya kawaida, maskini ya Mungu, unaweka tu mezani unashangaa kama kwenye familia labda baba anagusa kipande kimoja anaondoka. Mwisho wa siku unashangaa kila siku inavyokwenda hanyu tena chai nyumbani. Unaanza kulalamika mwana mama, ambaye uko kwenye ndoa ama wale ambao mko na wachumba. Unaanza kumteka kidogo tu kama ulimwangalia mtaalamu wetu Shaida. Wewe unafikiri kwa staili hii unaweza kubanduka nyumbani? Ama watoto asubuhi umeandalia watoto kabla kwenda shule, anakula mkate hataki anaondoka. Lakini akienda kwa jirani anakula. Kwa nini? Basi kuwa mbunifu kila siku, Basi mimi nashukuru sana. Chai inavutia. Chai ni rahisi kupika, watu wengi wanajua. Lakini umetuonyesha vitu vipya kabisa. Na mimi nafurahi kitu kimoja. Ukinikaribisha kwako Shaida, nakwambia kabisa, mara nyingi nakwenda kuchungulia unatumia gesi gani kupikia. Nikiona hii mitungi mingine isiyokuwa kuwa na majina hii, najua lazima nitachelewa. Lakini hapa yani haraka fasta, hii ni gesi Oryx najua umetumia. Ndio maana fasta amekaa pembeni dakika mbili na ambiwa tayari. Basi mambo mazuri kabisa. Basi na wewe, hakikisha basi kama unatumia gesi, tumia Oryx gesi. Nasema pamoja nanyi daima. Mimi na nyie pamoja nanyi daima. ITV na kipindi bora cha mapishi kiko pamoja nanyi daima. Hebu shika basi. Hii nataka labda uwape hao watazamaji. Wiki ijayo tutabaki na nani? Tutakuwa na nani? Tutafanya vitu gani? Basi endelea kuitazama ITV. Jamani, kweli ni sio majimati ndo nasepa hivi. Oryx gesi. Baki nanyi daima. Baki na Shaida, mimi kwa heri. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.